Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Ok, hii ni Gen X Online TV. Subscribe, like na kukomenti ili upate habari kwa urahisi kabisa. Hii ni Gen X na ukubwa wa yote ni kusubscribe kama nilivyokuambia. Leo kuna michezo baadhi inachezeka na kama sisi wadau wa kabumbu basi hatukuachi hivi hivi, lazima tukulete update zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Moja kati ya michezo mikubwa katika kombe la CAF Champions League ambapo leo inachezwa ni mchezo kati ya AS Vital dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unachezeka katika uwanja wa AS Vita kule katika nchi ya Congo. Tukumbushane tu katika mchezo uliopita timu ya AS Vita iliweza kutoa suluhu na timu ya Al Ahly, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa kupatikana kwa magoli mawili kwa mawili. Lakini ukiangalia pia vile vile katika group hili, Simba inaongoza kwa pointi 7, inafuata AS Vita, inafuata Al Ahly, wanafuata Al Merrikh. Sasa leo hii ndio hile unaambiwa kukatana shoka, yani inabidi mmoja apate ushindi ili mradi ajihakikishie basi kuna uwezekano mkubwa wa kuwa katika nafasi nzuri kama ilivyokuwa timu ya club ya Simba. Mimi tu nakukumbusha ni kwamba mchezo huu utaonyeshwa hapa hapa ndani ya Gen X Online TV muda si mrefu sana, ila tu cha muhimu ni wewe kuwa na sisi kwa kusubscribe, kwa kupata habari zetu kwa urahisi, na pia vile vile kwa kusubiria kuangalia zile highlights zote ambazo tutakuwa tumezileta baada ya mchezo huu kumalizika. Sasa ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao wenye kukubali, wenye kuangalia, wenye kutazama mchezo wa AS Vita dhidi ya Al Ahly, tuma comment zako, like pia vile vile comment na usubscribe kama tulivyokuwa tunahimizana siku baada ya siku, ili mradi stories zetu uweze kuzipata kwa urahisi kabisa. Na kukumbusha tena na tena, wakati ni wako, subscribe ili uwe kwanza kupata habari na matukio yetu kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha ile kidobao hisi kabisa. Ebana, ciao.